yupo, piga makofi kwa Yesu kama yupo. Namwamini. Watu wana mashaka. Acha mashaka. Yesu ni Mungu, ana uwezo mkubwa. Amen. Baada ya pale, natetemeka. Kiani kizuio. Ghafla nakuta ulimi huu umekamatwa. Unaanza kusema lugha. Kiani kifunga na nasikia sauti. Acha dioji. Ni mimi Yesu. Ni mimi Yesu. Ni mimi Yesu. Hallelujah! Amen. Kwa maana wote mliokoka, kesho kutakuwa na kindumbwe ndumbwe cha Roho Mtakatifu kwa batiza watu wake mahali hapa. Hata kama una HIV, una magonjwa sugu, hata kama usikii, hata kama ni bubu, hata kama ni kiwete, unanisikia popote ulipo. Yesu yuko tayari kukuponya. Ukimkaribisha atakuinua pale ulipo. Yuko hapa. Robo sekereboria. Baada pale nikaanza kunena kwa lugha. Sio ya kufundishwa kibinadamu. Kaanza kuomba kwa lugha. Omba kwa lugha. Omba. Sasa nje kulikuwa na makundi ya watu, wengine hawajaokoka, wengine wamewahi kusikia habari za walokole. Wakaanza kubishana. Wale wenzangu wananishangaa, wananikodelea macho. Mimi nimeshatoka pale. Nimechukuliwa na Yesu. Nimepelekwa mbinguni. Maana ukiokoka katika ulimwengu wa roho, unachukuliwa na pelekwa ulimwengu mbinguni. Baada naomba, nasikia usizimishe. Usizimishe, endelea. Endelea huku moyoni nasikia furaha. Wengine wakaanza kusema huko nje, jamani George atakuwa na majini, ana mashetani. Unajua wengine hawajui roho. Sikiliza, roho anapokuja anateremsha lugha. Hii ni lugha ya Mungu na watoto wake. Sijui kwa nini nakuja hii. Kuna mafundisho ya ajabu ajabu kwamba umejazwa roho nyingine, roho ya mashetani. Mungu anaposhuka analeta lugha ya mawasiliano. Shaka. Nimeomba pale. Wengine nasema wakakuwa na makundi mawili. Wengine mashetani, wengine haya mambo ya kilokole haya. Haya ni mambo ya kilokole, huyo mlokole huyo. Baada pale saa moja nikakuta natulia ta. Inaniambia nimekusamehe dhambi. Umeokoka. Amen. Ndio nikatafuta kanisa la Tanzania sehemu za Mgodi, nikaenda kata shauri kwa mchungaji. Amen. Sasa hapo nimefupisha kidogo. Sasa nikueleze kilichotokea. Ndio maana kueleza vitu halisi. Kwamba Yesu akiingia hakuna nguvu yoyote. Hakuna kuogopa wachawi, hakuna kuogopa mapepo kwa sababu natembea na Mungu. Nimekueleza huko nyuma. Niliteswa sana. Miaka mitatu minne ninateswa na wachawi. Sasa wale wachawi walishazoea, kumbe hawajui George ni mtu mwingine. Yaani ukiokoka wewe ni mtu mwingine. Wewe ni mtoto wa Mungu. Yaani ukiokoka hata leo wewe ni mtoto wa Mungu. Jina lako limeandikwa mbinguni. Limefutwa kwenye kitabu cha hukumu au cha waganga na wachawi. Kama hata ulilaaniwa na waganga au ulilogwa, ulifungwa mambo yako, ulifungwa baraka zako. Ukiokoka leo Yesu anaondoa yote, anaondoa laana zote, anaondoa mikosi yote. Kuna watu wamefungwa hapa. Mambo hayaendi. Miaka nenda rudi, mambo hayaendi. Sikiliza nikwambie hichi kitu huko. Mimi nina shuhuda nyingi nikianza hapa kueleza. Nyingi. Nyingi, na nizungumzia chache. Miaka 30 nimeona. Viwete, viziwi, mabubu, yani kufanya Yesu miujiza ya mabubu kusema ni kitu kidogo. Yaani hiyo ni miujiza ya kawaida. Ila muujiza mkubwa mtu kuokoka. Ukiona mtu anakuja kwa Yesu, huo ndio muujiza. Yaani kukunjwa mguu, kitu kidogo. Kwa sababu ni mwana anashughulika na mwili huu, ushuhuda tu. Kusikia masikio hamna. Kulikuwa na mama mmoja, Abraham, nataka nimshuhudie huyu dada mmoja. Huyu dada alitolewa kizazi, mirija ya kizazi. Mume wake ni daktari, alikuwa hajaokoka. Nielezee kwa ufupi tu, kuna wengi tu. Alipokuja Mtwara ashafanywa sana maombi, uko shazunguka sana. Shunguka sana. Akakata tamaa. Sasa akawa amefika kwenye nyumba karibu na mshirika wangu. Akaambia, wewe dada, twende kanisa. Sasa mimi nimeshazunguka sana, nimeshaombewa sana. Nimechoka. Naomba kukaa nyumbani.
hapana. Mbona kuna watu wanatendewa miujiza? Sema nimeshaombewa. Baadaye yule dada akaamua kuja kanisani. Akanieleza, "Bwana, tatizo ni nimetolewa mrija na mume wangu ana mpango wa kunipeleka Apollo India." Apollo India ni hospitali kubwa duniani ambayo inahusika kupandikiza, yani magonjwa sugu yote yanashughulikiwa Apollo. Ukishindikana kule basi kwenye dunia hii. Sasa wakana na mpango, nikamwambia, nikamsomea maandiko kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Luka. Watu ambao, sikiliza, yanazungumzia watu ambao walikuwa wazee, wengine matasa, hawazai. Nikampa shuhuda kwenye Biblia kuanzia Sara mpaka mama yake Yohana na Zekaria, ambao walikuwa ni makuhani wachungaji, walikuwa wana mtoto. Nikamwambia, we mama, acha kusikiliza sauti za shetani, maana shetani anahubiri uongo. Shetani anakuambia haiwezekani, shetani anakuambia itawezekana. Nataka nikuambie jioni leo, inawezekana. Nikamwambia dada, sikiliza. Yesu, nikampa ushuhuda wa Yesu alivyozaliwa. Nikamwambia, wanasema utumbo umedolewa. Namwambia, sasa Yesu alivyozaliwa unaonaje? Ukisoma ile Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 35 inazungumza uzazi wake. Nikamwambia, yuko Roho Mtakatifu. Kama aliweza kutengeneza mimba kwenye tumbo la Mariamu, ana uwezo kuweka huo mrija. Nikamwambia, mama, nisikilize. Hata kama uko jioni leo, inawezekana amekwambia uponi. Nisikilize jioni leo. Ukija hapa Yesu atarekebisha. Sikuambia hadithi mimi. Nimemwona Yesu. Hata mimi ninapofanya nabaki nishangaa. Maana ni wa kushangaza. Nikamwambia, sikiliza mama. Nikamsomea maandiko yote. Nikampa yote mpaka kitabu cha Luka. Sasa kwa inaweza kumwambia yeye. Sasa mimi nikamwambia, mimi namwamini Yesu. Naambia ungana na imani yangu. Wewe nakwambia ungana na imani yangu jioni ya leo. Kuna uwezekano kutenda muujiza. Baada ya pale nikamwambia, dada, sikiliza. Umehangaika huko wote. Wewe mpe Yesu maisha yako. Kama kutubu, kurekebisha na Mungu. Nikamwambia, sasa naomba. Unajua kuomba? Tulivyoomba kuomba, kumbe ni pepo tu. Asema, "Hey! Si ndio tulionyofua? Tulionyofua kiraji, mirija. Ala, tumekaa hatutaki azae. Wachawi mapepo. Uliza makusudi wewe nani? Sisi wachawi. Wachawi huwezi kuadhibiti kwa akili. Maana ni makao ya shetani. Wachawi na mapepo tunayadhibiti kwa neno la Mungu na roho ya Mungu." Amen. Watu wamefungwa baraka zao. Watu wamefungwa biashara zao. Watu wamefungwa hawazai. Watu wamefungwa na mateso ya miaka mingi. Jana leo nina habari njema. Yesu ana huruma na wewe. Uko hapa kukuweka huru. Robo sekribu. Nimalizie, nisikilize. Tuivo kemia pepo. Mbia toka. Tumetoa mrija. Wewe utaweza wapi? Nikamwambia, yuko Yesu, sio mimi. Yesu naagizia moto. Ungua natoka. Ungua. Yani nataka huyo, nataka azae. Nikamwambia, tazaa tu. Kuzani lazima. Amen. Kasema, Roho Mtakatifu, naamuru mrija kwenye tumbo hili. Kwa mamlaka jina Yesu, kwa sababu wewe ni muumbaji. Kwa sababu uliweka uzao kwa Mariamu, Yesu akazaliwa katika mwili. Sasa naamuru kwa mamlaka, Roho Mtakatifu, weka mrija tumbo la mama huyu. Yesu yuko. Yesu yupo. Yesu yupo. Wa Tanzania, Yesu yupo. Yesu yupo. Amini jioni ya leo. Amini. Ha, baada ya pale. Ukaanza kubebisha. Wa pili yule dada akajisikia mareli. Kwenda hospitali anamwambia, "Una ujauzito." Alishtuka. Mimi mrija ulishatolewa, uwezekano kuzaa. Madaktari kucheka, wanakuta kwenye ultrasound, wanakuta mrija umetungwa ulikotokea. Vyeti vya Mwanzo wanaonyesha mrija ulikatwa, hamna. Lakini wa pili, mrija umewekwa. Yesu amefanya miujiza. Ndio kazi za Yesu. Yaani kuponya ni kitu kidogo. Anachotaka cha kwanza, toba. Utubu, alafu mengine atarekebisha. Madogo hayo. Hilo. Yule dada akakonceive, ana kashika ujauzito akazaa. Wewe ana watoto zaidi ya watatu, si? Ndio. Wanang'aa. Mabula kwa njoo. Ana wanafanana.
Sasa mwingine huyu bwana. Mwingine alienda Apollo, miaka 13 amekaa. Kaenda Apollo, dada mmoja hivi yuko sasa hivi Mtwara pale alihamia. Kaenda Apollo. Kapandikizwa mtoto artificial hawa. Wa kutengenezwa. Unajua watoto wanatengenezwa. Lakini sio wa Mungu. Maana kama umeenda kwa waganga wa kienyeji, umeenda kuomba ujauzito, huyo mtoto ametengenezwa na wachawi. Kuna wengine wana mikosi na balaa kwa sababu wazazi wao walienda kwa waganga na wachawi, wakaenda kuomba mimba kwa wachawi na waganga. Jana leo nataka ufunguliwe. Ndio maana matatizo hayakuishi kwa sababu umetungwa mimba na shetani. Lakini kuna uwezekano wa kutubu na kuokolewa na kufunguliwa. Ndio maana unafanyishwa kazi ya shetani. Lakini kama utatubu, Yesu atakufungua na kukuweka huru kama utamkubali Yesu. Sikiliza, baada hapa yule dada mmoja kaja. Sikio, sikia, kuna watu wanaombea huko, wanapata kila kitu. Kuja hapa kaja na gari yake huyo. Ana kila kitu, mali, kila kitu. Kaja alipofika, kaweka gari mbebenya, kaingia ofisini. Mchungaji! Mchungaji nisaidie mimi. Analia. Kuna watu wana matatizo hapa. Ndio. Huna haja ya kulia. Yesu amekufa, akafufuka kwa ajili ya kilio chako. Yuko chanya leo. Yesu ana huruma. Yesu ana uwezo kukusamehe dhambi. Anachotaka toba. Amen. Simon mchawi alisamehewa. Akaanguka pale. Mchungaji nisaidie. Mtoto mimi mtoto. Mtoto nikamwacha alie kwanza amalize uchungu. Saikolojia huwa na watu wa namna hiyo, unawaacha walie kwanza uchungu wote. Ukishaisha basi akinyamaza. Nikamwacha kalia. Mwambie jirani yako una haja ya kulia tena. Yesu yupo hapa. Wewe ni kutubu tu. Alipo nyamaza nikamwambia shida yako ni mchungaji, miaka 13 nilienda Apollo India, nimemaliza pesa zaidi ya milioni 50, nimesafiri huko na huko natafuta mtoto mwaka 13 na nyanyaso na wakwe. Unajua kanuni za Afrika ni shida. Ni wako usipotapata watoto ni shida. Kuna manyanyaso, kuna vitu vya ajabu, ingawa neto watoto ni Mungu. Nikaakalia akasema hapo, nikamwambia shida yako ni nasikia unatoa watoto. Nikamwambia mimi sio, mimi sina uwezo. Nani aliyekuambia wewe Mungu? Nikamwambia mimi sina uwezo kuleta watoto. Nasikia unaombea na hapa watu watoto. Nikamwambia sina mimi, sina uwezo. Ila yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yesu ndio mwenye mamlaka. Yesu ndio mwenye uwezo. Yesu ndio mwenye utukufu wote. Yesu ndio mwenye mamlaka. Utaki kumfuata mtu, unamfuata Yesu. Baada pale fanya maombi. Kaambia okoka tu, dawa ni kuoko. Kampa Yesu maisha yake. Kaendelea. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Anakuja baba mchungaji, mbona bado ngambia Mungu hakawi wala hawai? Wewe subiri. Tunaendelea. Tunaendelea. Nikamwambia habari za Sara. Ibrahimu alipoahidiwa akiwa na miaka 75. Nikamwambia sikiliza dada. Ibrahimu aliahidiwa na miaka 75. Kuja kupata mtoto na miaka 100. Miaka 25 imepita. Shida ya watatu hawataki kusubiri. Wanataka haraka haraka. Sikiliza, Mungu ni wa utaratibu. Mungu ni wa mpango. Sio kama Kanyaboya au mtu wa mazingaombwe. Mungu ni wa utaratibu. Baada ya pale, mwezi wa 9 umefika, yule mama akashika Jose. Ameenda hospitali hami. Maana asikwa anasema homoni zake si jumbe zake zina nini nini. Kwenda kwa shika. Anambia sasa mchungaji, ameniambia bed rest yani nilale kitanda. Nikamwambia wewe ulale kitanda, madaktari wamekupa shika nini za? Njoo ulale kanisani. Amen. Yes. Kajifungua huyo. Sio huyo, ni wengi. Yaani sina muda wa kueleza. Lakini nachotaka kusema hapa nini? Simon mchawi alikuwa kwenye mkutano, akaona viwete, akaona vipofu, akaona wenye mapepo wanafunguliwa, wanafunguliwa. Yamkini alijaribu kutupa tukuli pum, akashindwa. Alipotupa pum, akashindwa. Akasema hapa bwana sawa, dawa ni kujisalimisha. Walivyosema nataka kumpa Yesu maisha yao, na yeye kaisha mkono. Simon mchawi akaokoka. Hakuna dhambi sio sameka. Sasa nikumalizie kidogo, dakika 10 5 tu 7 hizi. Nipe dakika 5. Siku ile kilichotokea nini? Sijasahau. Kilichotokea usiku
Si walijua George ni wale wa kumkanyaga miaka mitatu. Sasa nimelala usiku. Basi nimeamka. Kilichotokea wamekuja bwana. Unajua ukiokoka unapewa taarifa zote. Ulali kwa mauzauza ofofu. Nilipolala nikasikia sauti. George Musa. Nikauliza, wewe ni nani? Maana nilikuwa na kawaida kuhoji. Uchanga, wewe ni nani? Nilikuwa sijajua sauti ya Yesu. Nikasema, mimi Yesu wa Nazareti. Niliyekuwa nimekufa nikafufuka. Niliye hai, niliyekutokea. Amka, wamekuja wachawi wale waliokuwa na kupiga piga siku zote. Patamu hapo, hebu mchangilia Yesu. Wamekuja wale. Ukiokoka utemeka na kipofu. Ndio raha ya kuokoka. Nikamka sasa. Nikamka nikakaa kitandani. Sasa nang'ang'aa macho sijui kuomba wala nini. Yule roho aliyeingia sikujua kwamba ndio wa kumtumia. Sasa nimeng'ang'aa sijafundishwa. Ndio maana nyinyi mliokoka wote njoni mfundishwe kanisani. Namna ya kuomba, namna ya kujifunza neno. Usikae nyumbani, njoo ufundishwe. Nikakaa na bungamugatu. Sauti inaniambia omba. Sasa nitaomba nini? Sasa mimi nikaanza kutamka sala yetu ya zamani. Baba yetu uliye juu mbinguni. Ndio nilikuwa najua. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Falme yako ije, mapenzi yako timizwe. Hapa duniani kama huko mbinguni. Nilipomaliza hapo ile sala. Amen. Basi sina neno tena. Ndio sawa sana wewe. Unamaliza sala, unabungamunga macho. Mpokee Yesu. Atakufundisha kuomba. Yesu akiingia analeta roho wake, anakufundisha kuomba. Baada ya pale nimekaa nikasema sasa niombe. Kapiga magoti, nikakuta nijipiga magoti. Na akaanza kunifundisha, anasema baba. Nikasema baba, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Naigiza hivi. Yaani yuko anasikia sauti ndani. Baba katika jina Yesu, katika ile imesema dakika oh nasikia hore rakasa koraba ketekerebo koria eto raba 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 sina raba koria masekerebo iko boromoria. Yana nataka nikwambie, nikasikia nguvu imeshuka, alafu lugha zimekuja na neno kwa lugha ya raha kweli. Mwambie jirani yako raha kweli. Baada ba sanzi kumbe huku na neno kwa lugha kule nje. Alafu nikawa nafunuliwa, naonyeshwa, wanahangaika. Michawi imezunguka, naona kundi la wachawi. Ndio zile koko. Naona wanahangaika. Wanahangaika. Ninapo nena kwa lugha, nakuta wanahangaika. Ninapo uraka saka huku nje wanahangaika. Hata hapa ninapo sinena, wanahangaika michawi. Kwa maana ukiokoka ni lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Baada hapa namalizia. Mengine tutapambana kesho. Sikiliza, baada hapa nimenena. Wakakimbia saa moja walivyoshindwa. Siku ya pili wakaja hivyo. Hawakomagi wachawi wapishi. Wasumbufu lazima wapigwe. Siku ya tatu. Siku ya tatu kwa mkia nne namalizia kwa hapa. Ndio raha ya kuokoka. Siku ya tatu kwa mkia nne nimekaa hivi asubuhi. Nakunywa chai. Nasikia sauti. Ile ile ya Yesu. Ambia George Musa. Sasa hapo nishaizoea ile sauti kwa siku na haja kuhoji wewe nani. Uchange ndio ulikuwa unasema. Sema naam. Inasemaga huku. Yaani ukiokoka unasikia huku. Hata ukiokoka leo utasikia. Hata hapa ninapozungumza inakwambia wewe tu. Dhambi unayofanya, uzinzi, uchawi, acha. Hiyo sauti unayosikia usipuze, hiyo ndio ya Yesu. Kama unasikia sauti, tubu, acha uzinzi, acha uasherati, acha uongo. Hiyo ndio sauti ya Yesu. Nimalizie kwa hili. Nimekaa anambia George, nikasema naam. Atakuja asubuhi hii mchawi. Kati ya wale wachawi ametuma mmoja. Na huyu amebeba majini ya kuja kukudhuru. Baada ya kushinda siku tatu wanakuja kukuua. Anataka kuja kukudhuru. Lakini hata kuweza. Kwa sababu mimi niko ndani yako na wewe uko ndani yangu. Amen. Hapo sijui kwamba maandiko haya hapo kwenye Biblia. Yaani ukimpokea Yesu, Yesu anakuwa ndani yako na wewe ndani yake. Yes. Ndio raha ya kuokoka. Ndio. Kwa hiyo usiogope. Hata kudhuru, kwa sababu nguvu ulionayo ni kubwa. Amen.
Ndio maana Simoni mchawi alinyanyua mkono alijaribu kwa Filipo kijana alienda pale kwa vijana waliokuwa na uhubiri akaona hapa hakuna kitu kingine kujisalimisha. Ndio maana hakuna dhambi sio sameheka. Hata kama umefanya dhambi usijihukumu jioni leo utasamehewa. Nimalizie kwa hili. Baada ya pale nimekaa hivi naendelea kunyacha nikasikia mlango nje kong kong kong. Niambia huyo sasa ubinadamu. Umepewa taarifa afu unaogopa kwa sababu kitu kigeni. Nikaanza Yesu sasa si hatanizuru anambia hakuna. Hiyo nguvu ulionayo ni kubwa kuliko nguvu yoyote katika dunia hii. Yaani ukiokoka unapokea nguvu za Yesu kuliko zote. Hata wachawi duniani wanajua. Hata wachawi Tanzania wanajua kwamba Yesu ana nguvu kuliko uchawi wao wote. Machini anajua. Mapepo anajua. Ndio matapataja Yesu, mapepo yanaondoka, majini yanaondoka, wagonjwa wanapona kwa sababu Yesu ana nguvu kuliko nguvu yoyote. Malizie kwa hili. Baada ya pale, naambia kafungue mlango. Nikaenda. Nikafungua. Asubuhi wako achao masaa 24 usikao na rogaga usiku. Dawa ni kuokoka. Nikafungua mlango. Kufungua mlango. Namkuta ambaye tumezoeana naye. Alikuwa ni ndugu yangu wa karibu. Rafiki. Ni mtu wa kwetu huko tena alikuwa ni meja mtu mkubwa sana katika jeshi. Ni ndugu yangu. Unajua Biblia inavyosema adui za mtu ni wale wakamweka. Eh? Sijui unanielewa. Sikiliza, maadui hawako mbali, wako karibu na wewe. Lakini ukiokoka maadui anajisalimisha. Amen. Alipofungua mlango vile vile nilivyoelekezwa. Kaweka mkono mfukoni. Sasa namwambia mjomba, karibu. Macho yamemuiva kama pilipili. Afu amemtoka unajua kuloga kwa asubuhi ni hata macho amemtoka. Alafu sasa yule mzee yani kikumbuka story yule mzee macho amemtoka maana alinuiza kwamba anaenda kumaliza yule kijana atusumbua. Amemtoka macho hivi. Sasa mimi ni nguvu nilio nayo hajui kama nina nguvu anajua nimechukua cha usumbanga. Unajua ukiona nguvu ya Yesu wachawi wakija wanafikiria una uchawi kutoka Sumbawanga. Yes. Au Malawi. Ndio zile koko. Yule mzee ametoka amefunga amesimama namna hii. Sasa ametega matego namna hii. Anasemaga sawa lakini kashaga. Yaani nguvu ya Mungu ilimkamata. Anakuangambia mjomba karibu. Anatembea. Yaani sio mwendo wake. Lakini ile nguvu anashinda kutembea. Kumbuka huyu ni mtu aliyokoka na siku tatu. Hata ukiokoka leo unapewa hiyo nguvu. Hata ukiokoka leo utapokea hiyo nguvu. Utapokea uweza wa kushinda dhambi, wa kushinda mapepo, wa kushinda wachawi. Baada pale ameingia ndani. Ameingia ndani. Nikamkalisha kwenye sofa. Alivoka kwenye sofa. Baada nikamwambia, "Mjomba shikamo." Amenyamaza. Nikamwambia, "Nikasema, "Mjomba unaumwa?" Shughuli hiyo. Uchawi. Nikamwambia, "Mjomba." Nikachukua kikombe kwenye kabati, nikamletea, nikamtengeneza vitamuna. Nikamwambia, "Mjomba, unakunywa chai?" Nikamwambia, "Kwa jina la Yesu utakunywa hapa." Nisikia nguvu ya ajabu. Hapo natamka kwa jina la Yesu utakunywa hapa. Maana ukiokoka lazima uwe na mamlaka. Ukiokoka unakuwa na mamlaka. Unakuwa na uwezo. Unakuwa na nguvu. Akatoa mkono mfukoni. Wote akachukua kikombe. Kani, sasa mimi nimekaa pale na uchanga changamu. Nasikia sema. Maana ukiokoka unasikia kitu kinakwambia sema. Ukiokoka unasikia sema. Nimekaa pale natetemeka. Naogopa cheo chake, naogopa nini? Lakini nasikia sauti ya Yesu. Mwambie. Mwambie umeokoka. Mwambie umeokoka. Mwambie umeokoka. Unajua ukisema nimeokoka ni mshale wa moto kwa shetani. Usificha uliokoka. Yes. Ukisema nimeokoka ni mshale kwa Lucifer. Yes. Nimekaa pale natetemeka. Naogopa. Nikasema baadaye nikasikia nguvu ya ajabu natetemesha pale kwenye kile. Nikasema mjomba nimeokoka. Yaani kwa kama mshale wa moto. Aliacha kikombe papo akachomoka huyo. Mengine kesho. Simama juu. Simama juu. Naomba wote sogea kwenye uwanja. Leo nataka mpokee nguvu leo. Kora basa kapezi timu haraka.